kakwambia machoku. Wewe kazi yako si ya Busia, si ya shule. Wewe kazi yako ni ya kuenda kudunga mang'ombe shintano. Unaamuka saa sita ya usiku, saa saba ya usiku. Kwani ni mchawi? Kwani wewe ni mchawi? Mchawi ndio anaamukanga saa sita. Serikali ya William Ruto na Kacheza, mumeangusha Wakenya, mumefelisha Wakenya. Sababu ya nini? Sana. Mshakula pesa ya Elimino. Mukasema Elimino hakuna, imeisha, imeisha. Wananchi wa Kenya mupaki na uchinga yenu. Maana muliambiwa au mukusikia. Ni mimi nashindwa, ni mapepo, ni Illuminati yenye tulipishiwa Kenya, tuliletewa Kenya. Na uongozi uliopo, uongozi wa William Ruto, Mungu alifanya ni aliukata. Na mukitaka kujua, wacheni ni waambie. Sema. 207. 207. Kumbukeni Kiamba. Kile kilifanyika Kiamba, damu ya watu iliweza kumwakika. Kumbukeni huyu mtoto mwenye aliweza kuokolewa kutoka kwa moto, akarushwa huko nje. Ni nini litendeka? Huyo mtoto alirudi, akashikwa, akarudisha wapi? Kwa moto. Kwa Kikuyu wako wapi? Sijui kama Kikuyu wanakumbuka haya maneno yenye ninaongea. Mm. Hey.